want peace. I want problems. Kwenye ushago mlango wacho ni gunia na kazi yenyu mnakuja tu kwa idolide luku na kupiga maselfie. Simfanya hivi tu za maana zenye zinaweza kusaidia. Wana mweva majezi ni kama mnaenda at sports na umanzi yako mkonde. Sio utapigwa hadi anguke chini. Dada yako mjamani kwani. Nini mba bro? Nini bro? Wewe niko na maji. Atumawe maji hivi. Wewe unajua pale sisi tumetoka sisi ndio kuja kukushia na maji. Iza bro. Iza bro. Iza bro. Iza. Iza bro. Iza sasa subasi. Acha nichukue slippers. Uchukue slippers gani? Ndio tuna babu ya mlango ulikuwa tengeneza. Acha nichukue slippers basi. Acha nichukue slippers bro. Acha nichukue slippers. Acha nichukue slippers bro. Hey! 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 Hii ni maajabu.